Yo, Chapomoto Dokojali. Wear your mask, man. That is my mask, man. So I'm manze to no kwana manze. Dokojali. Photomoto Barodi. Karma. So if you're new to the channel, manze subscribe, manze subscribe, or you go turn the bell on when I upload the content, manze course manze upload. So if manze new to Christian Paradigm, and turn ya po Instagram manze saka follow manze. So if you're straight manze na kona straight to the song man. Ati chapo moto, ina leta supu moto. Toko chal manze kumbuka mepana. Atazana DR on the keys. Pika chapo. Eh, smile. Eh, fraya maze. Pika chapo. Oh, for the camera. Ah, chapo moto. Inataka supu moto. Kabisa maze, chapo moto inataka supu moto. Moto tu. So maze, kata maze, kata kama maze. Ini mana saya kupiga mana saya dengan ibu mama kupiga dengan mahu ya mana saya nak kah? Nak kah mana saya dikiku buah? Ah, mama Shiro. Ah, you ni chief chef. Ah, mana saya jangan dor mana saya cepat mana saya nak kah? Ia jadi ni mana aku yang cai mana saya mana saya nak kah? Ia jadi ni mana jo jangan ada pay mana mana saya ngomong nak apa 50. Oh, nani huyo? Manze kawa da muona manze, haba kuna ni muona manze, matiri sabu manze, manibol tu manze. Tukotuja nipo man. Tugawane, nakukule, nikona pilipili hapa kwenye pocket. Chapo zangu sinitamu, mjiba. Kabisa, chapo moto, inataka supu moto. Chapo moto, moto tu. Chapo moto. Yeah. Inataka supu moto. Yeah. Hey. Chapo moto. Manze Dokojali manze na maamini hapo manze. Kata hizo chapo. Kapiza. Uweke mo soup hapo kwa plate. Wakisema umekula nyesho. Manze mo soup kwa plate ni maji. But manze hapo tutu maamini ya. Bidaye kwa saa quality. Hey. Ah manze, let us spoon, spoon manze nile buwaku manze, nile bazu. Meshiba kushiba, kwa kantin. Yeah. Chapati zanukia hadi kwa latrine. By the way, unanidai kinde. Chapati zako zimefanya tuni sote. Tuwache chocha zako kumbania kinde. Nikisota uniokole. Chapo moto, inataka supu moto. Chapo moto, moto tu. Ah, chapo moto, inataka supu moto. Chapo moto. Manze yaba, I guess manze tatuye chapati manze likuwe mepi kwa tu. Yani manze likuwe nate bishutpida hatu maa. Yeah, maybe yama likuwe mena imepina, imeliwa kwa manze hoteli mwona. Ngetu manze fida mina kuja kupika tu hapa manze ki 512 na fida natoka 50. Oh man, ni bol tu manze. Situ katua apa tu manze? Oh. Adik saya manze ni cepat dia muih sama manze. Ia ni cepat dia muih sendal. Izunda ku, anak izunda itu kamfu kaju. Akhir manze Dokojali pika manze. No pen manze. Apa Dokojali manze aku fit manze. In baru dia aku fit. So apa manze? Down the reaction. Make sure you like the video manze. Comment, share. Yote manze love manze follow manze hapo Instagram. Use the hashtag #2254 itakuwa kwa description. Love manze, see you next video when you upload. Peace out.